السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دوام دي جبين لو تيابني جنا دي سمونا مباف ما وانغازي جا نوان بيان با تفاني زانا لزي زانو تباران با مانيفستاسيو زانيوزو au wanisi wahanyo wanyuna azali kauna tamana madzamfanya mahamine na mizimira usifikiri rangu mwandu suwana ni serikali ya Komoro hahanyo wala kama shida mafanya ria betujuru mamuwana na serikali ya Komoro au maiwana na azali hahanyo. Toujours à Zalida par oui victoire. Ça fait Tia va nous m'en bien en bois. On a un pour un son que fan en quête, oui, mi démon. Voilà, m'liché ou piégé ou en zouan. Voilà, moi, on va faire ma quête. Voilà, mais on zouan ou son mon ma quête. Mais quand on soit fan ma quête, parce manam fanya mahamine na mizimirau welewa hauambia wanzuwana mba wambungeni mwane na azali hahanyo wana kama shinda watu wa victory choka uyonzi welewa safi ya kulazimusha jistrategi angini kakweli wanyu watu wania helewa uzadiside wanyu mabeja mlio Faransa daula yaki mlio Faransa oposisyo mlio Faransa welewa na diaspora mulio Faransa. Wewa, nimwambie na ba namlishi cinema vo. Azali ukatsa mawana hahanyo na waye. Awi tsogwa tena ba azali uti mwanizi wa hanyo, wo mwanizi wa bunduki mana wo jeshi. Uti mwana shoni. Mana mwana shoni, ya kulazimu mwani na waye hahanyo. Yanu wanahanyo na wekatejeje. Ni kama na shono ule umeza mba apotua mwana mpavi awata apote. Mwane na wai hahanyo. Yanu mumnahanite. Amba mwananya au wananya vavu makabili. Kakulazi makabili vavu mana mizi mwa haraya. Na direction yu ni kamba ni maibunga. Welewa. Na kama na shono kweli. Atubawa. Be azali wuti manashoni. Wala watu alora mama harumi isikela kumo watu wanazoni. Woma muumini basi. Walwa. Watu wanazoni. Safi. Wana na wai hahanyo. Yuka istuwa faide choka yu tina wanyo. Na wai. Na wanyo tina. Uo mwanisi wabundu kimana lu miltera. Miltera ni kato wani na wai fo wani habundu ki. Bini kwa utawa na militera hanyo, basi atumula tamkumi pia. Zafuananya na mshisi sinema. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.